Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiwa umewakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2022-23, ambapo hadi hivi sasa tulikuwa tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya Ruvu Shooting zidi ya Simba Sports Club. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo leo hii tukiwa tunazishuhudia, basi moja wapo ikiwa ni mechi hiyo kati ya Simba Sports Club wakiwa na kibarua kizito sana cha kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana zidi ya Ruvu Shooting kuweza kufanikiwa kupata ushindi na alama tatu muhimu sana. Je, Ruvu Shooting watafanikiwa kuwakabili Simba Sports Club ama Simba watafanikiwa kuwakabili Ruvu Shooting, ama mchezo utatamatika kwa sare? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo, utashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huo wenye ushindani mkubwa sana, ambapo hadi hivi sasa kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba inaondoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na alama tatu muhimu sana. Hivyo basi yote kote tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo, kama ni Simba ama ni Ruvu Shooting tutafahamu hapo, lakini kama mchezo utatamatika kwa sare, basi tutashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo ambao ukiwa na ushindani mkubwa sana. Lakini hadi hivi sasa mechi imeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, hiyote ikiwa inapelekewa ni kutokana na ushindani ambao uliopo, ambapo kila timu imeweza kujiandaa vikali sana. Lakini pia tukishuhudia pige ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Lakini tukitazama hasa kwa takwimu zinajieleza kabisa, mechi ni ya matokeo, ambapo kila timu ipo tayari kuweza kufanikiwa kupata yaliyo matokeo mazuri, hasa kwenye mchezo wa leo wa NBC Premier Soccer League kwa msimu wa 2022-23. Lakini hadi sasa tukitazama kwa nafasi za pande zote mbili, ambapo tukianza na wenyeji wa mchezo wa leo ambao ni Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wapo kwenye nafasi ya 13, nafasi ya 13 wakicheza mechi 12, lakini mechi ya 13 ambapo mechi 12 wakishinda mechi 3, mbili wakidraw, mechi 7 wakipoteza. Alama 11 walizofanikiwa kuzivuna kwenye michezo hiyo ambayo waliocheza ni michezo 12, na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takribani 14 za kikamilifu. Yote kwa watu tuseme kwamba Ruvu Shooting wanachitaji ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na si ni kingine, lakini kama watasare ama watapoteza ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini tukurudi kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba Sports Club hapo kwenye nafasi ya 3, nafasi ya 3 wakicheza mechi 11, mechi 11 wakishinda mechi 7, mechi 3 wakidraw, mechi 1 wakipoteza, alama 24 walizofanikiwa kuzivuna, na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takriban 27 za kikamilifu zaidi. Je, Simba watafanikiwa kuvuna alama 3? Tusemea kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana. Hii ni NBC Premier Soccer League kwa msimu 2022-23. Asanteni kwa harani bai. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.